Kare, mnyongero bala msako no kuwa tumirako. Mujie wale jemu kola ambala msiza nyom mze waso Emmanuel. Nsuvida mwile bulu unji, ula mboga mabute jemu zinzi lileyo. Mwe wale kwe kuma, ula debono wako fidi kutambula. Na ye, ababe kumye mwifu bie, mwe wale kwe bedida mwko zomu mwko amai. Kakati, mtu kila mana manabobu wala betu wako watina msekisi pate juzi. Polisi biyazingako, waliye chireka. Yabana abali abiri mwomu, mwokuwa ino mtajja. Omvuke ya gamba, ntije ya liageze kutunda maski. Neba msanga alimu boksa. Akabwe kanu, kate vikebwa omchala, nita kezi, ne panado, wai panado waba chala, panado waba sajja, aliao mkazi. Panado no mchala msegu nyo. Ila government ya mkwata kukune musiba, mblumovi ya dele kitinda. Yuku first Ugandan blumovi. Pana dono ba mkulashi, ba mfuna nako msangira stilu kwebi, ni wa mgeno mkulida. Pana dachari on the run tana kuwa atikuwa ne kezi wako, ne yaba kuwa atikuwa inanyi nilo jeno, zako, ne naba wala wano, naba vuka walimu. Bano wana wana, ba tuwali duwa masoko mula muzekulo, ilawe batyo, ne basimbi wa masoko koti, ne basomeriwe misango, kuwa bade, misango jenja wanka, jiwe lawe lako, ngoku ngana mwomenji wa mateka, nga Museveni ni president ya yuwele yoyo okumansu obuseku umumansu ajibadeba umansu hamwe yoyo then ya nebili nabibu abagatideko mwono mwabade kuna umwano mtono wemiwa kuhino mkaga umwano achaka ina mwaso no complaining nga mwende chimuruma polisi yoyo wako jamasajia bandanga yabaka wewa kako na yate amid this total situation nga umukuru pana nisendeze ya duka na zote ya zimu watch the data. So na sigara ngari mkuru mungu kwa mami enyo nga mochi ulira. Kakati evio na zambite kede mnu jinyo. Bano mbatu walidua ilanga bakuda omwezo ogujja doza. Bagina kuda ngabili mkara shemani mkoti. Zima gino kwanga wakumo bagina vila kurimani mwendele banga ya ukisiza venga pili bano kwa kono. Baso medwe misango nyo tewa kilizidua kwe ozako ya dechi gambo. Just kwa bade kwa sumela misango, kujiulida, teri kuogeda, teri kukora chi, kati then ba, batu waliwe kurimani, da batu walidwa, kati jivari. Buna ugolaba muno muno nyano nyako, nienga mwile vitu yalimu manya utuwa mwongedeye chiko. Uwewa mwongedeye chitari ya ostegida. Manya wa mwongedeye alikumere, chintu chakenzo kwa ngachikuwa saganyiza, wabana ugola wano, batu walidwa. So, bwe kutumekuli, batia kwa bakomo mkoti, mwena bakomeo, deni matandike ulio mie oze kukua walio chimiechi, ze nitu ze masike, ate kwe, nga muenga, ate kwe, bwile manyo nyore chichi, chiyali yako na mkabaga haku, kari kateke kedua, kiwaita sex party. Sex party zino zige na maso mguanga, na wane njole wangena wazitika, zira party za msegu, batuwe kunganya, newe kule chigeni, nga wumanyi mbela, yegena maso mguanga, wamba zikuza kufuna msete, elanga sex party ni SMB yoku jingida kwa likuwa mituwa li satu ni mituwa li itano. Nguinoku wangu inamwe che satu ni zike. Okusoku wangu jingida. Ugendewe Japan ni miana miwala. Nibana marinza wali mchini. Chidi so, bia vyo. Epike na masa au. Mwasabida abana mamua abateche mchini. Mwakachikota mwaka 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 mwa